nataka kupika kitheri, watch and subscribe. Naongeza jiko yangu makaa, ishike. Alafu sasa chague beans. Nitengeneze mahindi. Ili niweke kitheri yangu kwa jiko. Angaliange imeoza. Na separate na yenye unapika. Wesi chukua marawe uweke kwa jiko kama unjechagua. Hii ndio imeharibika. Unaweka hapa yenye jaribika. Unaweka hapa yenye unapika. Chukua hivi. Wengi wanaonanga ikiwa kazi ngumu kupika kitheri. Wananunua, kuna wale wanapenda ya kununua. Kuna wale wanapika mingi, wana stock kwa fridge. Lakini sasa mimi nikipika kitheri tunapika ya once. Ya kadepend na vile mtu anapenda. Unaweza pika mingi, unaweza pika kidogo, ni vile tu utataka. Ya. So, mama niko karibu kumaliza. Kiangalia pia jiko yangu. Niko karibu kushika. Ili niweke kitheri yangu kwa jiko. Ndiyo beans, ndiyo marawe yangu ya kupika kitheri. Hii ni vikombe mbili. So ni 1 kg. Mahindi yangu, ukitaka kupika kitheri na utaki mahindi kuwe mingi zaidi ya beans, unaweka beans mingi kushinda mahindi. Iko ready, sasa ni kuenda kuosha, alafu niwekelee kwa jiko. Thank you.
nimalizie sasa. Alafu niende nioshe. Niweke kwa maharage. Sasa nitagoja marawe ichemke kwanza, alafu sasa nioshe mahindi, alafu sasa niweke kwa githeri yangu. Sasa nangoja kidogo, ikikuwa ready naweka sasa mahindi yangu. Yangu imechemka marawe. Sasa nitaweka mahindi. Na maji niongeze. Nipe sasa time. Hivi. Kwangu naona iko sawa. So nipe time kidogo, halafu sasa hivi. Nitakuja kuangalia nione kama iko karibu kuiva. Yeah.